Halo, ulienda api bana? Sasa wewe ulienda dundano, unajua ni masaa ya kazi. Harakisha bana, kuna mgonjwa ako hapa room number 4 and is running out of gas. Tafadhali harakisha ukuje umuongezee gas kindly. Aya, thank you. Oh, pole kwa kuchelewa mgonjwa wa? Na uko na mapua kubwa, unaishi waje na gas? Awe wacha, enye kusema ukweli manzi wa, ama umepumua wote ikaisha? Ah, ni jokes, cheki rada uko aje? Ha? Enye uko na shida ya gas, hadi unashindwa kunijibu? Wa, ama inaweza kumejaa makamasi kwa mapua, hebu fanye hivi, ama wacha tu, uko na handkerchief? Aya, wasi hadi utingishe kichwa uniambie uko na handkerchief ama una. Ama unatumianga handkerchief. Kama ule mtu wa kina mato, unajua mtu wa kina mato ufanya aje? Ufanye hivi. Alafu anatupa chini, unatumianga handkerchief. Hebu acha nikutolee gas before uanze kulia hapa. Na uache kuniangalia na hizo macho. Hapana anguke. We? Na ni mzito? Ni kweli ama kuna ingine? Hai, wacha tu ni mwekee hii. Iki backfire tu nitampatia maeboilo na marago sahani mbili ya nyambe wote, sindio? Oye, buka vizuri. Kwani ameenda hapi? Hai, si jamaa alikuwa tu hapa sahi. Ebu wacha tujaribu ku apply physics. Alikuwa hapa? Na shida ya gas ikaisha kwa mwili aka float. Hayuko huku juu. Hapana, hiyo ni physics ya mstuni. Ama ameona pepo akakimbia, inaweza kuwa by the way amekujiwa na ancestors.